Sasa, mmesikia maneno ati Ruto anapeana wheelbarrow juu wapi mkokoteni? Nani achasikia hiyo kitu? Iko kila mahali, kwa makaseti, kwa maretio, kwa matv, kwa Instagram, kwa YouTube. Iko kila mahali. Mbona situpatia pia sina si hasola, ni hasola kama hii. This is bado ni sisi ni hasola. Unajua? Yewe. Ndiyo. Ama hii na idea mzuri. Unajua? Lazima si ati atajuaje wewe Murungah uko hapa ndio anakuletea wheelbarrow. Lazima kuna kwa group fulani ndio waletee wheelbarrow. Mbona kitafuta kura alikuwa anatembea? Eh. Alikuwa anakuja mpaka huko. Anakuja mpaka hapa kwa hii uwanja hii. Alikuwa anakuja mpaka huko. Nyinyi kura ngapi? Mbili ama moja? Sasa wewe. So hiyo ni group. Benye amebeana wheelbarrow ni group. Wewe unasema kwa sababu ni mtu wa kweli. Hapana. Si ati na sababu. Ni mtu ni wa mtu ni wa sikui bwana. Wewe si unatoka sikui? Natoka sikui, natoka huko kwao. Sasa ndio maana unasema sikatai, mimi sikatai. Wewe sikatai. Sasa fanya hivi. Wewe ni mtu wa sikui bwana. Eh. Bora unalisha hizi chanzo, unalisha chanzo aje. Sawa. Unataka tufanyaje? Ama unaona aje? Unataka wheelbarrow? Mimi nataka. Wewe unataka wheelbarrow? Ngoja. Tunakuanga mtu wa huko. Na vile tunaendaga mjengo, atuletee wheelbarrow. Tunaendaga mjengo. Wewe unataka nini kama ni yako? Mimi nataka wheelbarrow. Wheelbarrow. Mimi nataka mkokoteni. Na wewe? Wheelbarrow. Sawa. Sasa fanya hivi. Eh. Una. Huyu jamaa haisi kosa namba uja huyo ule hasola. Niko nayo, nimesave hasola na nikasave tukirikiri. Kipchirchir? Ya kipchirchir ni Atel. Ya hasola ni Safaricom. Kipchirchir ni jina ya nyumbani. Sasa, huyu jamaa apigie, ampigie simu. Apigie huyo pwani ya recho simu. Pigie simu. Ampigia. Ona pia si tupate hizi vitu wheelbarrow na mkokoteni. Pika. Guto babirchi. Arabu uto hili gani. Weka loud. Alafu. Sikia kiongea. Alafu ufanya hivi. Ongea na yeye ukae nyumbani. Ndiya respondi haraka. Sawa. Weka loud. Hata zi tusikie. Iko loud. Ongeza folio. Iko loud. Achukui. Ongeza folio. Hata achukui simu kwa. Kuja ama achukui. Ama ako state wewe uchapikia ta kitari hii nimepita kitu koja nimepita hebu tuone hebu tu confirm ashiki hebu bala kunija mapo na una kuanga na namba ya ta kitari ni upiki fanya hivi ashiki haya nimepiga yote waje nipiga safari kubwa sawa piga hiyo ni hasola nation sasa kesho tunazenda kwa ofisi yake, si ndio? Tunapiga simu tunaambia hasola. Sisi umepeana wheelbarrow? Ngoja. Umepeana wheelbarrow leo ndio tutapata. Tunasikia tu na train. Na train. Amepeana wheelbarrow. Lakini mimi mna complain hapa mtapata wheelbarrow mnataka. Sasa wewe umepata. Ngoja shika simu bwana tuongee wote. Sasa asipochukua kesho tuende ofisi yake. Ama hata ruhusiwe kuingia. Tutaenda kama hasola. Hiyo ni hasola. Huko tuta atakucha hapa ataruhusu achukue kwa simu anatuangusha sana achukue yote tunavaa gumboot wewe unavaa overall mimi navaa gumboot utavaa nini leta hii namba piga na namba tofauti acha ujana tupige na namba ama tupige na private private hata tupige na private hata chukua una ukipiga private unachukua si hii acha chukua acha nikupe namba acha tupige tena acha akupe namba acha hapana sipiga na simu tu Sim tu? Ndiko na credit. Ndiko na. Ndiko na fuliza. Ndiko wewe. Ndiko na credit. Ngoja. Tio sumeanti ya kipirikiri. Hiyo ni hasola. Hiyo ni Airtel. Hii ni ya nyumbani. Ama pika. Hiyo ni kipirikiri sasa. Lakini ni kama ako kwa ofisi. Unajua akikuwa kwa ofisi haizi chukua chini. Achukui? Ama achukwangi ni unamba? Ako anachukwanga. Uyo ni hasola, anaelewa matatizo ya wanadamu. Na uu ulikuwa wapi kutuambia hii maneno? Uko na namba ya daktari na hata uwezi kutuambia. Maneno mingi, tutaenda hata kwao. Ukai, kwao. Unajua kwa nyumba, kwa boma yake? Kwao, najua vizuri kwao. Ndani. Kwake. Sasa, kumbe tuko na opportunity hapa na tunalalisha tu. Hala. Imeingia. Daktari.
Ati. Nipie. Hey, Aye. Ibu ni sembunyi salim ni apa? Amakata. Sasa huyo ni mtu mkubwa. Piga tena. Amesema niko kwa ofisi. Eh? Niko kwa ofisi. Hayo siongea sasa hivi. Mfako leo huyu mtu anafaa kuwa busy. Anakuwa kwa ofisi tu. So muelewe. Wheelbarrow bado amesikia na ameshika namba yangu. Sasa hata nituma pesa twende tununue wheelbarrow kuna shida. Tafauli kuna shida. Wewe? Hakuna shida. Wacha mama mimi simuone. Mmeongea ni sasa huyu jamaa. Yeye ndiye anatusimamia huko kwa huyu hasla. Hasela. Sikibera. Hey, Ivo.